So what's up guys, maze, Spokon Kapa IV maze, alongside nani? Pressure Cooker hapa. Pressure Cooker, so maze, link itako kwa description, sindio? Yeah. Itako kwa description, so alafu maze, leo kwa hapa ni vlogger, sindio? Yeah. Influencer, mse smart, tunasema kwa kuna check. So, wacha seme anything maze in this collaboration, doko nyesha kisi vloggers, tunanga beef na mwini. Nivo. Mwenda Pressure Cooker hapo, lakini yo jina it is to me your account. Like I don't do it anymore bad. Wasio nitoa kwa pressure kwa mnanielewa. Eh ndio mimi hapa kwa kupani jogo kisi county hapa 045. Eh ndio hivyo sasa kujibamba hapa mchanganyani. Kiangalia hapa watu wetu hapa hivi. Wecheki. Eh watu wanajibamba hapa mba cheki drip drip. Cheki drip hapa. Basta na watu wanatesa hem na cheki. Nitakama hapo pime wa vijana hapa wakisi. Eh, vijana wana atesa. Atakama tule MC hapa vijana wana atesa mba sana. Tule MC, tule MC. Oh, ndo MC. Ula chiki ndo MC hapa. Ula chiki MC hapa. Yeah. Chiki umanzi sata kwa tokia na jako. Bunda, make sense man. Yeah baby, do for it, do for us baby. Ula chiki hapa vijana wana atesa. Come, Princess. Unaitwaje? Princess. Aitwa Princess. Yeye ni uongo. Aitwa Maureen. Alafu mnacheki hapa. This is my you know. This is my fucking ex, you know, you feel me people. Baby, introduce yourself. Chakosana. Baby, Balaja kosana baby, baby manzi. Baby, radko vida hapa. Baby. Baby, talk to them, talk to our people. Jirako. Oh, Sean. Sean, alafu. Alafu. Unanipenda, alafu unanipenda. Acha na umse. Unanipenda. Malaya. Wewe ni malaya. Unachiki wale ngana wanadandia vidango hapa. Come. Acha come to play makali. Eh, vijana si. Eh, vitele. Lala damle jazwe. Gute. Wewe tulia vitu. Acha kwenye yako bana. Timi hapa mazoni. Mimi mazee call live YouTube. Mazee usiache timi mazee kwa kamera mazee. Hadi si host kidogo. Hapa where? Tuko live YouTube. Utaomoka mtu wangu na hizo ngoma zako. Tunacheza. Tunataka kuomoka. Weka kitu hapa. Tunazomoka. Zinako ni gani? Eh. Ndio manzi yako timu ama? Unapenda kwa baby talk to her. Baby what's your name? Lucy. Anto Lucy, mnasikia ni Lucy. Nitieshaje? Sio mnyang'anya makali hapa. Siwezi mnyang'anya sina. Unaweza nijenga. Amesema uniache. Uni demo kidogo. Amesema unijenge makali. Ndio kwa ni rada gani? Rada gani? Niambie. Tuko YouTube hapa manzi, tuko YouTube. Manzi wani follow Instagram kisibuten hapo hivyo. Kisibuten. Alafu YouTube subscribe. Shout out maze. Makololo. 45 mraskia. Sindio. Sawa maze. Weke huyo. Lilo idra. Kwa YouTube baba vijana. Subscribe. Kwa msio umevuta busani. Cheki mdomo wako buda. Kwa nini busa? Sili makali vi. Makali kona kwa busa mali changa. Ah chill na chonga. Unakunywa kunywa changa. Hazi. Wewe acha kututuru. Unakunywa changa buda. Ah chill na chonga. Budo square hivyo maze changa. Ngangoki as ndende sasa. So that's it maze, alongside maze Pressure Cooker. Nice host maze. Subscribe, bless.